Sisi mama ndio hii hapa. Hii mama. Sisi nakaa shapa. Hii ndio inakangwa. Oh, lakini inaingia ndani. Si ndani, hapa mwisho mwisho kwanza. Mwisho mwisho. Hapo iko kwa maana mara naona mboka tamba. Na hapo. Hapo ni kama iko sawa. Na hapo ah na nguju na hapo. Hapo bara bara ni na bara. Ndio kujo. Nisaya kujo. Alikuja hapo. Na hapo basi maacha ka space. Kanyango na ile nyingine. Ina shida. Itakanyango yeye. So jaribu kuweka packing chini. Make sure packing iko sawa. Siko. Weka packing kwa wingi. Hata kama mmesimama vizuri weka packing. Hiyo ndio itasaidia. Nazio sababu mkizo mnaikula hapo. Eh? Sasa inaingia. Sababu hiyo inaingia. Kitiko chonjo. Hiyo ndio nilikuwa nataka kafu. Hiyo kafu sasa. Ni akai mik. Very unique. Yeah? Very unique. Very unique. Yes. Very true. Very unique. Unajua watu walikuwa nakuuliza na hii mtu alipatia hii kitu alikata. Mimi na mimi nilikuwa nimesimama hapo. Waka na teta. Lakini iko sawa. Kwa hiyo nisiwe na wasiwasi ka uzito vile hapa itashika itashika. Eh. Ikijiwe shika leo. Gani? Hapa na hapa nilikuwa naona kana. Eh. Hii nikishika hivyo. Ama tunaweza itoa nje hapa kidogo. Eh? Pande. Azio kusema mpana. Pima pima pande ile overlap yake. Na uje mwisho. Mwisho na pande ina pande yuko mbea. Yuko mbea the overlap. Yuko sawa kabisa. Yuko sawa. Yeah. Inatoshana? Yes, unaona? Aya, sawa. Sawa, kama inatoshana. Aya, hapa chini ina nini? Unaona? Unaona hapa chini? Jaza ile simiti yako ulikuwa unajaza. Jaza mpaka mwisho. Kwa chini sasa. Eh. Hata anapiga hivi. Eh, tafuta ile simiti ngumu. Ongeza ka simiti hapo, utamuta ile ngumu. Ngumu kabisa. Kinji takatifu. Ndaje ni mbando jako tume dudu. Na no ni poru moti. Eh ende ko ina la jilo jako tu. Eh? Ndio liko na nayo ko ka fika wi live. Eh. Iko sa. Sanga mardadi. Unamisa umechapa ona vile ugaribu mbati. Hey, you see what the sphere is here. Where is the man? Unajua mimi nilikuwa na spare wewe. Nilikuwa na kuangalia pengine hiyo kapisi kuna mahali nataka itumike. Sikuwa na. Oh, kama ulikuwa umenunua papa zili hapa. Unataka papa zili hapa. Eh. Yeah, inaingia smart. Eh. Hii ni design unique. A very smart design. Unaona hiyo iko na nafasi nzuri hapo. Eh, sasa unakuja tu, unakuja tu. Eh, si ndio? Utakuwa unauliza utakatiwa wapi? Wewe na wewe acha uchague mama. Sasa wana habari ni wanaume. Wala uchague mama. Alikuwa kumbia kabisa hiyo ndio. Na sikuna sikuma hiyo mama usime. Yeye mama yeye kwa hiyo unasikuma ndani. And
Inbe. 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 Inbe